unaona, you see now before I made that big move, like I want to spend my whole life with you. I think on my side, naweza sema pia ni personal, lakini pia sometimes it co-extended to you. Because unapata now from your personality, you are friendly na watu, you have a joyful, yani, uko very bubbly with people, everyone. Iwe ni demu, iwe ni chali. Sasa from my heart, my biggest one, ilikuwa ni trust. So nilikuwa like, manze, niende nipe udemu, roho yangu yote. Niko sure aje I'm making the right decision. And then ulikuwa like uko jovial na wase. Kwa sababu bado sikuwa nime come to understand that such kind of a personality. Unaona, kwa sababu I think me on my side nilikuwa more like an introvert. Kidogo, yani sisema nilikuwa introvert sana. Kwa sababu pia mini outgoing. But kidogo nilikuwa, nimetulia tulia. Sasa I was like, hey manze, udem na make. So kulikuwa na waka doubt kidogo. Yeah. Yeah, I love it. Hiyo ni side yangu. Hata hiyo ni point, because nakumbuka tukianza kustay pamoja, unajua people grow up in different families. Kuna wenye wanagrow na wazazi wake pamoja, kuna wenye wanagrow wazazi wake wa separate. Yeah, true. So unapata mkikuja kwa hiyo marriage, kila mtu ako na expectations zake za life. So unapata, even me I grew up with a single mom, but kuna hiyo love alikuwa anatuonyesha, unapata nilikuwa close na watu sana. So hata mtu usikie mtu amejoin church leo 3 days alafu the parent amepass on, I will travel hata mpaka kani Kisii ama ni Western. Sasa ilikuwa ina mbo because anasema wewe na hii hati yako ni great, utapata unafanya vitu zingine zenye azifai, but I used to do it because how I grew up. Hata my mom till now anaweza accept hata mtu mwenye ajui ya kuja stay kwa nyumba yake. Bora ajipangie hapo atakuja atoke aende. So we grew up like that. So because of him unajua ile grow differently. Kuna venye alikuwa na program madem. So alikuwa na insecurities zake na sizi blame because it's just because of the life he grew up in. So yeye kuja anasema madem wote wako the same. Madem wote wako the same. Hiyo ndio kitu kwa nini madem wote wako the same. So it shifts a point how I feel. Lakini mimi na give up na hii life. Hapana. You my the worst part, the worst thing me spend in ile mtu anani compare with that person because you know that person. Unapewa huyo mtu chance anakuja na chance, but we thank God penye tuko tuli. I think ilikuwa tu growth, we are still young na uko ume spend time mob na huyo mtu. So ukikuwa pamoja mna grow kujuana, then uta learn to trust that person. Utajua kila mtu ako different. You can't be like your parents, you can't be like anyone else. God ameku create as you. So they want to create your own life, create your own future, and create your own character. So una choose character utaku run na hiyo. So you can't run like ati juu my dad alikuwa hivi hata mimi nitakuwa hivi. Because my mom was like this, I'll be like this. So it's not all about that. Tukakuja kujua kila mtu ali create you a different. That the good thing ni word ya God imekuwa always in us. Sasa kitu imekuwa kitu correct ni word ya God. Our first year in marriage was terrible. Kila mtu alikuwa na thinking perspective yake. Kila mtu alikuwa anataka vitu ziende style yake. Yani it was just chaotic. Sisi tulikuwa tumezoea ukiingia kwa nyumba unatoa, hata mimi nilikuwa nimepewa right ya kuchapa even our last born asingeenda uchafu kwa nyumba. So ukiingia kwa nyumba mimi nilikuwa najua the first thing toa viatu kwa nje ya mlango. Mimi na saidi yangu. Mimi nimegrow nikijua mimi ni king. King hata unajua kings washa hiyo hata ukiwatch movies, ma movie wewe ati king anatoa kiatu kwa mlango. King anaingia na viatu kwa nyumba. Hiyo ni different. Sisi tuko na life. Mimi na accept. Alafu unakuja na mimi sasa mimi saidi yangu nayo. Sio nasema, ndio nasema it was just chaotic. Everything was a mess. Yani there was nothing, hakuna kitu yenye ilikuwa inaenda. The only thing that was going smooth. Ukimwambia tu viatu, anakuambia, sio na preza kutoa viatu. Nikwambia unajua preza anashuka kwa mlango. Hapo kwake hakuna matope mengi. Umanyi tunaanza life matope kwa kila mahali. Yeah, but sasa inaweza kuruhusu wengi. Yeah, but it was crazy. And then, Pio, hiyo time, I think Pia, because of age, she was very short-tempered. Na pia mimi, I had my own temper issues. Sasa ilikuwa
nyumba ilikuwa ikiamua kuwaka moto ina. Mama alikuwa amejua ikitoka ambia na mimi niko na hasira mbaya. Ndio handa nimeona pia kuna hasira mbaya. Mimi sijui mtaishi aje kwa hiyo. Because nimeenda kwetu mara. Ukirudi home. Sina kwa. Nakumbuka siku ile nikukujia saa 5 usiku. Ayembe nikuje tuongee na mwambia sikujeza ita madhi. Alafu you know like the Luya moms they're not allowed to come out. At night. And you see kwanza umeitwa tena Sanilo atoke nje ya gate akuja kuongea. Hey, but it was. Mimi sana nyo hiyo ndio solution kwa natumia ongelesha mwenye aliniza. Hey, but it was. Sikifika hapo watu wezi ongea. Mpaka maybe any time anipate nje ndio tuongea. Nilikuwa hey, yani at that time nilikuwa na ile kitu naimba usitoke nilikuwa tu kichwa ngumu sama. Mm. Alafu ile ukiniambia namwambia kuna kitu ananiambia. Because mi siku grew up na a male figure. So, mimi nafikia kila mtu kwa na hiyo right ya kurespectiwa. So, it's not all about ati on the man side peke yake. Yes.